CAMON 20 Pro Star. Angalia ikiwa inakuanga imetengenezwa na Gorilla Glass Protection juu. Hii ni Gorilla Glass yenye haiwezi vunjika, bado haiwezi pata scratch. Nyamone CAMON twendi ni wera aria. Ni aje watu wangu wa nguvu, huyu ni Bonisete Boy hapa. Leo ningependa kufanya review ya hii simu, ni maana nimeamua nitumie lugha ya Kiswahili ndio muweze kuelewa vizuri na tena sana. By the way, kama ni mgeni kwa hii YouTube channel, make sure you subscribe to this YouTube channel because I'm doing this for free. So you can show me your love by subscribing to this YouTube channel and liking my videos and also leaving a positive comment. Also, nataka kununua hii simu, bado nitakuwa nikiacha contact zangu hapo chini, so unaweza nihara na uniambie, "Hi City Boy, where can I get this phone or where are you located at Thika?" Na nitakuwa nikikudirect hadi kwa shop yangu. Niko na shop ya kuuza simu na wholesale, bado nauza na retail. Niko na shop kubwa sana hapo Thika. Nimekuwa nikiuza simu za Tecno na Infinix na brand zingine hapo, lakini sana sana nimekuwa nikidili na hizi simu. Leo ningependa tufanye review ya hii simu cause hii ni simu yenye nimekuwa ikirabatai sana pale East Africa, Afrika mzima, sana sana Kenya. Hii ni simu yenye imebaiwa na wasee wengi sana hapa Kenya. So kama hujaweza kupata hii simu mazee, hii ni chance nzuri sana kwa sababu nitakuwa nikielezea inakuja na nini ili uweze kuelewa zaidi mbona hii simu kila msee anataka kuibai. So bila kupoteza wakati, ningependa tufungue hii simu ili tuone design ya hii simu venye inakaa, ndio ukienda kubai simu pale usiende upatane na simu banoko. So nitakuwa nikiunbox hii simu hapa ili tuweze kuona inakuja na features gani na gani. Na ile kitu I think inafanya hii simu ikompete sana pale kwa market ni hii design yake, because hii simu imetengenezwa na design nyingine noma sana. Ni simu safi, kamera zake ni kubwa pale nyuma na ni simu slim. Alafu hii back yake ni back imetengenezwa na crystal zimechukuliwa kwa planet zingine vile kama planet Jupiter. Zinaweza kufanywa recycle na ndio maana unapata hii simu bado ni hadi waterproof, haiwezi ingiza maji. Bado hii simu inakuja na vitu zingine hapa kama vile cover hapa. Hii ni cover yake, ni safi sana. Iko na warranty ya 2 years, hiyo ni 24 months. Iko na charge hapa ya 33 watts. Hii ni kumaanisha inaweza charge hii simu ijae na 1 hour. Bado inakuja na hii ni cable yake, hii ni cable ya kucharge. Iko na earphones hapa na hii pin ya kudu. Na ile kitu mzuri na CAMON 20 ni eti inakuja na very strong camera ya 64 megapixel back camera na selfie ya 32 megapixel. Hii ni kumaanisha iko na uwezo ya kufanya filtration of impurities in light na kutoa picha zingine safi sana. Na tena ikifika ni story na vida, inachukua vida zingine safi sana za 4K HRD portrait video because inatumia dimensity ya 850 MediaTek processor. Hii ni kumaanisha unaweza edit video as you record, unaweza change kwa hadi slow motion na inachukua video safi tena sana. Na hii simu inatumia on screen fingerprint because kioo yake ni AMOLED. Na ningependa kuonyesha tofauti ya kioo ya AMOLED na kioo ya LCD. Kwa mfano hapa hivi, hii ni workshop yangu, nimekuwa nikitengeneza simu hapa. Nimetengeneza simu for about 10 years now. So niko na experience kubwa sana ikikuja ni story na simu. Na mazee nikikwambia kioo ya AMOLED, ningependa kukuonyesha tofauti ya hizo vioo mbili, ndio ukienda kununua simu pale nje utajua utanunua simu gani kulingana na bei ya mfuko yako. So ukiangalia hapa hivi tutaona hii ni kioo ya AMOLED hapa. Ukiangalia kioo inakuanga imetengenezwa na Gorilla Glass Protection juu. Hii ni Gorilla Glass yenye haiwezi vunjika, bado haiwezi pata scratch. Ni inaitwa Gorilla Protection. Kioo ya AMOLED iko na advantage kadhaa kwa sababu as you can see inatumiaga glass. Hii ni glass. So hii glass inakuanga imetengenezwa na something inaitwa active matrix light emitting diodes. Hizo ni zenye zinakuanga zimepangwa hapa kwa hii glass na zinasaidianga kuspread hiyo light kwa kioo. As you can see hii kioo imetengenezwa na glass top. Lakini ukienda kwa kioo LCD inatumianga hizi reflectors hapa kwa sababu iko na light hapa chini. Light zake zinakuanga hapa chini. So hizi reflectors zinasaidianga kuspread hiyo light kwa kioo yote. So hii kioo ya AMOLED inakuanga na advantages zake kwa sababu haitumii light hapa chini, huanga inatumia moto kidogo sana ukitumia simu. So consumption ya moto ukilinganisha na kioo ya LCD, hii kioo ya AMOLED inatumianga moto kidogo sana. Ile advantage nyingine iko nayo, inatoanga picha zingine safi sana, inatoanga more vivid picture quality compared with this one because inatumianga kioo safi sana, na simu mingi za pesa mingi by the zinakuanga zikitumia hii kioo. Tena hii CAMON 20 inakuja na internal storage mzuri sana ya 256GB na bado iko na RAM ya 8GB of which unaweza expand your RAM na another 8GB kupea total ya 16GB.
Hii ni kumaanisha kwamba ukitumia hii simu ni very smooth na haiwezi hang. Ile kitu ingine mzuri na hii simu ni inakuja na processor ya G85 octa core. Hii ni kumaanisha iko na processors 8 in 1. Hii inamaanisha ni fiti sana kwa wale wase wanapenda games. Asante sana watu wangu wa nguvu kwa kuachia video. Kama uko pale mtaani unahitaji simu na wholesale bei fiti, unaweza ni inbox hapo hivyo ama uchukue contact yangu hapo. Hapo nitakudirect kwenye niko. Na kama bado uko na simu imevunjika vioo, unaona hapa hivi tunatengeneza simu. Mimi kazi yangu ni kudeal na simu. Mimi husaidia wasee ku sekta ya simu. So kama uko na simu imeharibika kioo pale imechapa ama iko na shida nyingine, unaweza nihala uniambie, hey set boy uko side gani, nitakudirect hadi kwa shop yangu ili tuweze kukula pamoja. Asante sana.